Acha huyu mtoto akuambie. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sifa tena. Amina. Kwa majina ni Faithful Kisamora, lakini Mungu amenitoa mali sana. Mwenye nilikuwa shule kuna kitu yenye niliona. Nilikuwa na wavijana wengine hapo shule tumekaa. Sasa tukasikia mwalimu anaita judges. Tukasikia. Mimi nikaitwa nikanyamaza nikaendelea kukaa chini. Sasa wenye waliitwa wote wakaenda wakasimama. Tukasikia mtu amekuja anaanza anaanza kuandika hapo watu wiki anawapeleka huko. Akiwaandika na wape. Mimi na msichana mwingine na hao vijana ndio tulikuwa. Tulibaki hapo tukiwazima, tumesuba. Sasa mwenye tuliusuba, tukastukia watoto wameenda. Kwenda kupali wanaingiza, tukapata watoto wanakatwa hapa nyama, alafu wanaingishwa kitu kingine yenye imechorwa simba. Ukiingishwa hivyo, kuna vitu zenye unapatiwa kompyuta, unapatiwa na nini, unakombolewa nyumba na pesa zitakuja kuuzwa, hiyo kitu ndio ita nini, itatumika. Unasema pesa zitaisha? Pesa, tuliambiwa pesa zote zinaisha, hata shule zote ziwekwe. Zikiwekwa, pesa hakuna, hiyo kitu ndio itakuwa kitumika. Sasa wenye tulifungua shule, sasa mtu uliambiwa mtu sasa kama pesa imeisha, mtu akitaka kwenda kununua kitu inakuwa namna gani? Ukitaka kwenda kununua kitu, unanunua na nini? Unaonyesha hiyo kitu ndio utapatiwa kenye unataka. Wenye tulifungua shule walipatiwa chain nyingine hapo. Yenye imepigwa picha hapa hivyo. Nika chain kadogo tu. Kenye kamepigwa hapa picha. Unapigwa ukiwa umefanya hivi. Umefanya saini za madevu. Ukiwa umefanya vipi? Utaonyesha tena. Mara mbili. Unapigwa na ukiwa umeshikilia mama yako, umefanya hiyo teli. Mimi shule inaitwaje? Naitwa YF. Iko pande gani hapa Nairobi? Iko huko side za Dono. Dono. Ni Ruben. Kunaitwa Ruben. Mkuru kwa Njenga. Ni Mkuru kwa Njenga ama ni wapi? Ni Mkuru kwa Njenga. Okay. Wenye tulifungua shule kuna nini? Kuna kitu yenye tuliambiwa venye tulikuwa tunafunga. Eti kuna kitu yenye mzazi anatafakana aende. Kama hujawekwa, ukuje na mamako na kuna kitu yenye utekwa. Niambiwa hivyo, yule hajawekwa shule zikifunguliwa aende na mama. Kuna lakini, kitu atawekwa. Lakini mimi nilikata. Nilisema hapo mimi siyuko. Nilienda nikatuma mzazi, nikaenda nikapatana na aunti yangu. Wewe nilipatana na aunti yangu. Nikamleta nikamwambia nimetumwa mzazi na mama yuko twende. Nikasikia wakiongea na marehemu eti we, kuna kitu yenye huyu mtoto anataka. Tunataka tumweke, na ni mzazi anafaa kukubali. Akaenda kuonyesha hizo vitu, zimejazwa kwa ndoo, na wale wamewekwa na mazao zimewekwa hapo kwa ndoo, na wamewekwa nini, na madamu zao zimejaa hapo. Ukikata, unawekwa hizi mkono, damu inamwagika kwa nini, alafu unawekewa hiyo kitu. Na walisema ni wanafunzi peke yake ama hata watu wengine watakuja kuwepo? Wanafunzi. Shuleni. Yeah. Na watu wengine wazazi watakuja kuwepo pengine? Wazazi lazima wawekwe juu. Mzazi kama una mtoto, utawekwa juu, huwezi enda peke yako kwa duka juu una hiyo kitu. Huyu mtoto anaelewa kile anaongea. Anaelewa. Mimi nimeachia shule class 3, hakuna kwenda shule, nimekata. So naona tunaishi wakati mbaya, wakati mgumu. Sasa fikiria watu wangapi wako pale nje hawana habari ni nini kinaendelea.
na imeanza mashule ndio sasa ije kwa watu wazima. Afadhali tukuamilie kwa huyu Yesu, kama ni kuuawa tukufe kwa Yesu. Huyo mtoto ni mdogo sana kiasi ya kwamba ana memory ya kila kitu, na vile anaviongea si vitu anaweza tunga, hiyo ni kitu ameona na ni kitu alisiki. Una miaka mingapi? Ana miaka mingapi? 10 years old.